hao watu wa zamani kawa likuwa na na kama sisi maana humji vitu vibaya vivumvingi vitu vibaya vivumvingi kuliko watu. Ambaye nilielezewa ni wazee wangu zamani, hadithi ya mvuvi kavuna nguvu na ulikavwewa ilino wakalishika akalitia ndani ya bahari. Bijosi ni mtu mrefu wa kimo, lakini kavi mtu mzima kana mabengo, lakini ana mvii nywele nyeupe. Utaona nitakanatoka nitakuwa mzima zaidi kuliko wakati ule. Sasa utaona si mtoto tena, maana nishaona papa kubwa ile, nami namtaka, lazima mpigane naye mpaka nimuue. Kulegea utanione ni mzee. Itakuwa ile unamalizika, nataka ile papa nimshike nimpate. Maana kule mikunga ya kule Mpunguti ni mizuri tena mikubwa. Ishapiga mikunga ile, utaenda veri nyuma ile Mpunguti baharini, si bwejaji. Nje baharini yake Mpunguti wa juu, utakwenda Rega papa. Papa nini? Papa mzima, akali mzima. Hadithi ya zamani wa mvuvi aliyokwenda baharini na akashika papa mkubwa sana.